What's good, Salhat gang? It's your girl Salha, Mariam, Rahmid, the game of the and Rumeysa, aka Romito. And today we're back with another video. So, Leo ni ile siku. Ya part? Two. Part two. At first, tulifanya singing challenge. Sae tofanya lyrical. Yani, challenge. I'm singing, then I'm choosing. This, by that, say I don't deny the line. Mimi yeah. Ntani, but then I choose. Who is the one going to finish my lyric? Shibata. So, we're going to start. We are four and they are the guest quiz of our Uganda Kama Kuke. So, we're going to do this video and hope you like, you'll enjoy. Don't forget to give a thumbs up to this video. Like, comment, share, subscribe. Tell a friend, please, tell a please, friend, please, and tell please. A friend. Ushawana, subscribe, share. Let the video cover up to 50 likes. 50 watu nafikaga. 150, 200, eh? Ongezeni subscribers. You see, yeah, you understand. Yeah, you know, yeah. So, yeah. So, let's support, get into support. Video. We need your support, please. So, who's going to start the? Roma. Okay. The challenge. Okay. Who's going to start? Okay, hey, Matizo. Hi, I'm Miranda. Kuna mtu shambani. Kuna mtu shambani. Hujui? Kuna mtu shambani. Kuna mtu shambani. Oh, mare mrele. Amekosa. Kuna mtu shambani. Mtu yataka nini? Mtu yataka mtoto. Imagine nyimbo ya primary. Baby nasikia leo. Mfundisho na Madam Aisha. Madam Asha sijui. Madam Aisha tunampata. Mimi tunampata. Tunampata Madam Asha. Promise afikiria nyimbo sasa. Bila pia tu kumba kwa mimi. Then you choose who's going to finish your lyric. Imba nyimbo alafu sema nani atakumalizia. Imba. Kukuta na mpenzi. Bila intention. That's how you are beautiful. Ha. Wonderful. So sleepy and we're making a video anyway. Let's continue. I like your ideas. I like you, baby. I'm with you. Namazel kwashi kumkisha. Habibi Lozi. Kipenzi changu changama. Ani milele. Komesha wachokozi. Wabaki kututazama. Tuwatoe jasho la nywele. Hello, nimesikia habari. Eti, kuna mtu tomkela. Bona kae tayari. Mana, bado muvi ili tena. Na usiku ni kumbari. Na kuja ili teme alamu. Oh, my baby.
niliyopewa machoni pepesi wapi ni kipofu kwako sio penzi limetaratani sitakwambia wewe harufu ya marashi rashi nikitachi tachi shingoni ni bye bye bui kanga viatu baku chichumia kungani nikitikati leo tulize punia pametu number one you my number one chama tika yewe number one hai mino nani basi ni unakataa kuwa demu yangu naenda kwa mrogi na kuroga unakufa una kuja kwa mazishi yangu kulelego kunyamkutika ukizikwa unaringega unaringa nini wewe asura mbaya atakuliko mbuzi roho yako kama ya shetani How do I look? Fantastic, wonderful, beautiful, cute, adorable, amazing. Hi. Don't know. Asa imba wewe. Kaja ni mjambeni. Ndio mjambeni bomb. Mbona nakala mimi? I think you are something special. I wouldn't know that I am into you. Welcome to the party of adults. Kina azi zi Baby, nakupa bigi ji uitafune Baby, I know we're not perfect. Don't
Don't give is no warfare. Don't give up. Ingia vizuri kwa kwa kufanya. Baby mo, nifanye bigi ji unitafune. Rumeisa. Nyanga nyanga, tumumunye. Who let the dogs out? Sia. Sina kwa mbeo wimbe. Nimesema tu. Acha ni mtafutie nyimbo huyu. Ile mob. Oh. You know. You're so beautiful. That's love. That's just the way you smile. You know. So wonderful. Face, face, nash, nash. I go give you cash, cash. Nash, nash. Yes, aya, watu wangu na usalama. Aya, tuendeleeni. Nani afanya? Mara mfanya. Mimi? Mhm. Jamaa sasa na visa copy. Aya. Sasa sasa sasa. Aya. Mhm. Una ringa kitu gani? Mhm. Kiju so. Vijimeno kama jini. Eo. Gao cho. Mhm. Goja. Kama nini? Rumesi. Goja. Be prepared. Goja. Si no madam. Aya. Teenagers party. Want the chicks now? Want the chicks, man? Una ringa kitu gani? Can you so? Did you make no come again? Gao cho. Kwani funda hali na? Kwani na bora funda kwa kwani na una? Aruda, misha kwa meru. Ano sinu wa nito bilet? Kusanyi mzuri. Marumana masipa lakini ya kia pani. Hei mzuri utapata afya. Kabila kushuta. Mashavuna. Afya habibchi. Yalla habibchi. Alela bilela. Alela. Nimchi.
mambo kama hayo. Haya tu penani kiwagizo cha. Haya. Ana Africa. Ana Palanja do my lay, go rahlo, the mayor, salahai. Kiso Marley. Kiso Marley. I am Kiso Marley. Kiso Marley. Kiso Marley. Kiso Marley. Palanja do my lay, go rahlo, the mayor, go rahlo. Go rahlo. Kiso Marley. I will never neglect you. Rahma, Rahma, let's get into the game. If I can have a chance to, I will never, no, never neglect you. We've now reached the end of this video. Don't forget to like, share, comment, I know this subscribe. Is one of our interesting videos. Like, you guys, Deb. So, thanks for watching our video. How can you end this video? To message and don't forget to subscribe to this video. So, hey, wait, I'm the winner.